Na mimi nataka nioge leo. Juu mimi najua hawa watashida hawa. Hawa watashida. Hawa. Ngoja. Mimi si bahatishari. Na sijawahi bahatisha. Tukiwa Zimmerman. Wale tulikuwa na wao. Niliwatabiria nikawaambia hata mnaona hii mikutano mikubwa, mikubwa sana. Kibaki anasema ya kwamba maombi yote mmekuwa mkiomba hapa hakuna wakati amewaibisha na ile maombi yote mmeomba kutoka Januari yote Mungu anakuja kuyajibu. Saskava Lesia Ebina Sideation Mark. Anasema kufumbiria kwenyu na kukojea mpaka dakika hii sio jambo la kawaida lakini wale wote ugalimia na upata baraka. Education more Valina. Anasema ya kwamba bingu imefunguka kwa sababu ya wenye haki. Sakiva. Mungu anasema kuna watakatifu na kuna wenye haki. Resurrection. Na mwenye haki ni yule ambaye anafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Hivi nela. Na Mungu anasema ya kwamba mwenye haki akimuita aweze